kwani unafikiri hata naye ilikuwa serious basi? Tutaniana taniana vile tu. Tukawa tunasifiana pale. Mimi nikakasifia nikakambia una jicho la kukonyeza na mikogo kashakira. Nyuma mkia pweza, shepu katapila. Na kile kakanisifia pale pale. Uzuri wako mashala, na macho yako ndobala, sauti yako noma sana, na mwendo wako ndobala. Na mimi nikakaongea pale pale nikakambia ukianzia uzuri tu yoga tagwani, na heshima ndio tu yoga tagwani, paka kwa my sister Luye na baki tu kusema yoga tagwani. Kakaanza kucheka cheka pale, sijui ndo kamependa. Mimi nikakaambia pale pale sija kutekenya, unacheka cheka yani unacheka cheka. Nikakaambia body lako linaita na hizo chuchu za sita, kuchalaze kama gita, asa shuka shuka down. Kakaambia pale pale come boy unipe burudani, I wanna give you magic money, and let you see ishi anjiani. Oh no no, nikakaongea pale pale come on bring your body close to me. Haya haya, basi nikashusha suruali pale haraka haraka ili ninanilio sasa pale. Kakanizuia pale, kakaniambia tango, mimi nataka tango, nilete tango vimeni kifu viba mia. Basi nikavaa tu pale suruali, sasa ndo nikaa nimekakosa hivyo. Kwa una kibamia wewe, una sio kwamba mimi yeye tu ndo kibamia